Siku niliona nilikuwa pale debate la Martha Karua. Ilikuwa sawa. Tulimnyorosha hadi kumnyorosha. Tulimnyorosha hadi kumnyorosha. Sasa sikia. Jumaine hii inakuja. Debate yenyewe ya hasara na mzee wa kitenda wingi. Simu na ngoja. Sasa kitenda wingi ameanza sarakasi. Sikiza hapa. Ameanza kuigiza baridi. Unajua hiyo debate. Ninaongea dakika 90 kama nimesimama. Kwa sababu hii debate ni ya kuangalia mambo gapi? Uzima ya akili na ya mwili. Sindio? Sasa hii mzee ameandika barua. Ati anaomba wafanye debate na William Ruto kama amekaa chini. Nikakubali. Tungataka kumwambia bwana kitendawili. Hakuna debate itafanywa kama umekaa chini. Debate mtafanya na William Ruto kama umesimama dakika 90. Sindio? Na tunamwambia kiongozi wetu William Ruto, tafadhali rais wetu wa tano, usikubali kufanya debate kama umekaa chini. Tunataka wewe usimame, kitendawili asimame dakika 90, tujue ni nani anaweza ongoza Kenya. Tunakubaliana?